wengi ambao wanashikwa na kushtakiwa mara nyingi imeonesha kwamba kuna baadhi asilimia kubwa ya hao huwa wamefungwa kimakosa. Na hii inatakana iangaliwe kwa kina sana. Kuna wale ambao wamefungwa kwa sababu ya makosa mazito mazito kama vile unajisi, kuua na mambo mengine ambayo haitaki harakishwe mtu apewe huruma kwa haraka ili watu pia wakae katika hali ya usalama. Lakini vile vile lazima tuangalie mahali ambapo tunapeleka hawa watu, the correctional institution. Je, kuna vifaa vya kutosha? Je, wanapewa rasilimali ya kutosha? Saa hii ukitathmini hali ya jela zetu unakuta ya kwamba jela zimefura, zimejaa kupita kiasi. Sasa tunawaadhibu watu kwa njia ambayo haistahili. Na tukiendelea namna hii hata Mwenyezi Mungu anatuangalia, hatutakuwa na huruma na tupate pia kibo sisi wenyewe. Kwa hivyo wale ambao wameshikwa kwa makosa kidogo kidogo, kuna kitu siku hizi inaitwa haki mbadala, ADR, ambapo makosa kidogo kidogo hata badala ya kupeleka jela inaweza kushughulikiwa nje na mtu akazungumziwa na akawa mtu mzuri. You talk of restorative justice system. No winner, no loser.